ombi lako nilikubali. Kubali? Ndio. Mkubali wewe hapo. Nimekubali kweli, si mwana mimi. Eh? Sema na hiyo jamii ni mkubali. Mkubali wewe hapo. Nimekubali basi. Poa. Asante bwana. So mbona mbona mimi mkuna nikuongoza muda mrefu uko na kata. Sasa unajua school kipindi kile nilikuwa sina ngoma lakini sasa hivi ninayo kwa kuambia hata rafiki zako waje. Ngoma? Eh. Ngoma ngoma ga msondo. Unaona kwa mtendo tuende kwa. Ngoma ngoma gani? Ni basi, tuende huko. Ngoma ngoma gani? Ngoma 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 gani? Niko nayo kimu. Ukimwi. Wo, uzuliwote wewe una hapo una ukimwi hapo. Sitaki. Ngoma sitaki ukimwi. Ah! Ndio kuzima kwa mama, ndio kuzima kwa mama ni afya. Ni afya, ndio kuzima kwa mama. No, mnapenda vya bure. Mtakufa.